Assalamu alaikum guys, leo nataka tuongelee kuhusu wale watu wanapenda ulimaliza kusoma kitambo kitambo kabisa lakini vitabu zenye ulikuwa unasoma, story books zenye ulikuwa unasoma zote umezikusanya, umeziweka kwa nyumba, uko na shelf inatoshana hivi ya vitabu zako za zamani zenye ulikuwa unasoma. Na vitabu nyingi ya hizi zenye ulikuwa unasoma ni story book za mashetani, za mazombi. Unaona? Hizo story books zingine zenye hazina vitu nzuri, hadithi zao sio mzuri. Hizo ndio umeweka kwa shelf, umeweka kwa nyumba yako na hautakangi kupeana, hautakangi hata moja upate, hakuna. Unaweza ukaruka kichwa. Guys, hii kama uko na hizi vitu kwa nyumba yako na labda unaona vitu zinakuendea segemnege, vitu zinakuendea kombo kombo, my friend, toa zile vitu zenye utumii, especially vitu kama vitabu. Na si vitabu zote, kuna vitabu tunakuanga nazo vizuri, kuna vitabu za dini, kuna vitabu za biashara, kuna vitabu za magonjwa. Hiyo ni sawa, hiyo achana nayo, kwa sababu hata ile kitu iko ndani hapo ni vitu zahiri. Lakini hizi vitu zenye hazina maana na msingi kwa maisha yako, sijui uko na magazine, sijui watu walifanya nini, watu wakauana pale ndani, vitu nini nini nini, hizo vitu toa kwa nyumba yako tafadhali. Toa. Toa. Maandishi ina nguvu sana. Na hizi vitu usiku zinaweza kuwa zinageuka, zinakuwa mashetani ama zinakuwa majini. Unaona? Na kama uko na nyumba yako umeifanya store kama hii, ama uko na mahali kwako store kama hii, ukarundika vitu zenye zote zimeharibika, vitu zenye hata ujui, my friend, ni hatari kubwa sana. Kuna majini wanapenda kukaa huku store. Kuna majini wanapenda kukaa huku store. Ndio utapata wakati mwingine umeenda kutengeneza vitu. Unaona venye macho yangu iko red? Hii macho tu imegonjeka tu hivyo peke yake. Unaona? Na sijasema ni jini ama sijasema ni kitu mbaya, but after 3 days nimekuwa nikiota ndoto mbaya. After hapo ndio hii macho ika after tu ile ndoto ya mwisho nimeota vibaya mara tatu, nimeota nikirudi kwetu, mara tatu nikirudi kwetu, Kangundo kwetu, nikirudi kwetu, nikirudi kwetu. Hai, mara tatu. Na ninajipata naongea na tushosho, tunyanya. Tunyanya, tuingine hata situjui, naambiwa. Kwa ndoto ninaambiwa ati huyu alikuwa nyanya ya huyu na huyu. Guys, si vizuri. Alafu, ile wakati ya umasikini ufukara kabisa, ndiyo hiyo kipindi yenye kwa ndoto ninaota. Ukiona ukiota ndoto kama hiyo na uote mara tatu, amuka uanze kufanya ibada, amuka uanze maombi. Na kama unajua kujifanyia rukia na unajua unaweza kufanyiwa maombi, my friend, better uende na mapema. Hiyo sio vizuri. Na hata after hiyo, utaanza tu kujichunguza. Usipofanya maombi, jipatie tu time, hata ya wiki moja. Anza kujichunguza, uone vitu venye zitaanza kukuendea. Vitu zitaanza kukuendea fokothari. Vitu zitaanza kukuendea vibaya. So, ndoto, tuna make sure, tuna monitor ndoto zetu. Kama uko na stores kama hizi, unaweza ukapata mara nyingi watu wanaenda kufanya kazi kwa store, unapata tu mtu ameanguka. Juu, huku kuna majini wanapenda kukanga mahali kama huku. Zile makabati zenye mushaeka vitu amuangaliangi ni hatari sana. Before uende kufanya usafi, kama unajua ni mahali uingiangi, inabidi kwanza ufanye maombi mahali pale, ufanye maombi, na hata kama utaweza kunyunyusia maji ya maombi yenye umeombea, upige nayo na ufungue milango na dirisha na ufanye maombi ndio uanze usafi. Na hata before uende uite mtu wa kazi akuja kufanyia kazi, tangulia pale mwenyewe ufanye maombi. Ndio unapata wakati mwingine watu mtu unamuita kazi, anaenda kufanya kazi fulani, anaanguka, anakufa ama anaumia, ni kwa sababu ya vitu zenye ziko pale. So kuna majini wanapenda vitu kama zile. Sisemi hapa kunazo, na kupatia mfano kama uko na minini kama hii, sisi tunapigianga nguo pasi hapa na mnaonanga mara nyingi nikikuja hapa, hata wakati mwingine nasalianga hapa. So
Hata kama uko na store yako kama hii, make sure unaingianga sana sana. Yani kuna kabiashara kengine ni store, lakini kuwa na kabiashara kenye unafanya katakuwa kanafanya mtu anaingia pale every day. Kama hii ni kistore, ni kistore fulani, na unaona kiko na mpaka milango. So unaona hizi zote ni milango, ni vitu zimewekwa hapo. So huko kwa milango ni hatari sana. Huko jini wanafichanga watoto wao huko, kama uko na vitu kama hizi na muingiangi na mlishaacha, hata mvagiangi hata msafishangi, ni hatari sana kwa usalama. Kama kwa nyumba yako uko na place yenye umeifanya store, my friend, be careful. Na ndio unaonanga ukienda pale kwa ile store, ukifungua tu hivi ghafla unaweza ukapata lizard, unaweza ukapata wanyama wengine hata ujui ni waina gani. Si ndio? Si wanyama wale, ni majini. So be careful, mimi nakwambia. Mahali umeweka shelf zako vitabu zenye utumii, na hizo vitabu ni za manzombi. Ni vitabu za story za si maimo, si marimo, zile tuma story za wachawi, za majitu. Unanielewa? Toa kwa nyumba yako. Hawa majitu hizo vitabu zinajigeuzaga zinakuwa majitu juu ya ile story yenye iko pale, na mwenye aliandika humjui, na ujui hiyo ni real maybe story, na inaweza ikakuwa inaapia usiku. Ndio unaona watoto walali, we mwenyewe ulali. Watoto usiku wanapiga nduru, wanaamuka wanapiga juu hizo mavitu umeweka kwako kwa nyumba. Kwa nyumba yako kama kuna kitu hautumii na ifanyi kazi, hata hanga, toa, tupa nje. Kama uko na vitu nyingi zenye hautumii, jaribu kuwa mkarimu na kugawia watu watumie. Usikae na vitu nyingi zenye hazina maana kwako. Hata wenye watu mko na mavitu store za yani maybe mnafanya biashara za kama mnauza masufuria, mnauza magari, mnauza sizo vitu zote, kuna mahali umezifungia, kuwa unaenda every week ama wakati unaenda pale unatia maombi, unachukua maji yako ya maombi, unaenda unamwagia maji hivi, ndio kila kitu inakuwa sambamba. Ndio usije ukafuga pale majini, jini zikafugika pale, alafu wewe ndio zitadhuru wewe mwenye hiyo, wewe ndio utakuwa wa kwanza kukudhuru. Zitadhuru watu wengine, lakini bado zitakuja kukumalizia. Make sure nyumba zetu zina maombi na tunaomba sana. Mumenielewa? Kwa hivyo wakati wote ninajua mko na mastoa za majembe, mahali mmeka mapanga, mmeka slasha, hizo vitu zote, make sure hata ukienda kuchukua unaangalia, na msizoe kuweka vitu kama hizo kwa uvungu wa kitanda. Zinageukanga, zinaanza kuwa hatari usiku wakati umelala haujisikii. Sawa, nyumba zetu tu make sure tunafanya maombi na tukue careful. Na nikimalizia hii story ya ndoto, guys, mnaona venye na sweat. Hii story ya ndoto, mkue careful sana na zile ndoto mnaota. Mnaona, mkue careful sana. Mimi mara ya kwanza nimeota hiyo ndoto, nikaota tuko nyumbani na tuko na washosho. Mimi washosho wenye sijui, na nilikuwa naambiwa ni manyanya zetu. Hawa washosho inaweza kuwa hata si washosho wa kawaida, ni wachawi. Mnaona, yani unapelekwa kwa uchawi. Mimi nakwambia ukweli, kama mimi venye niliota hiyo ndoto, inaweza kuwa nilikuwa ninabebwa nikipelekwa kwa uchawi. Mtu yote mwenye anajua hizi vitu anaweza kanielewa. Haya, ukiota unarudishwa kwenyu, na wakati maisha yenu ilikuwa ngumu, jua kuna mtu anakuvuruga kispiritu, kuna mtu na Mungu anakuletea hii ndoto ndio uamuke. Sawa, haya. Pia majina, angalianga majina, nilisema ni kitu ina nguvu sana. Ukiangalia kwetu sisi kunaitwa Kangundo. So every time tukienda nyumbani tunasemanga, ama tukiulizwa kwenyu ni wapi, tunasema kwetu ni Machakos, but kwetu ni Kangundo. Alafu hiyo place yetu inaitwa Matetani. Mateta ni kugombana. Unanielewa? Mateta ni kugombana. Hiyo jina inaitwa Mateta, yani kugombana. So sijui watu wa pale walikuwa ni watu wenye kugombana, sijui. Na ukiangalia area kwetu, visa na visanga za watu kuchukiana na kugombana ni nyingi sana. Jina ina maana sana. Na angalia mahali hapo kwenyu, jina ya kwenyu venye inaitwa, na uweze kuomba Mwenyezi Mungu hizo majina isikuwe inaambatana na wewe. Tunakuja kwa upande mwingine kwetu, unasikianga ni Kangundo. Guys, inaweza kuwa wewe si Mkamba, haujui meaning Kangundo ni nini. Kangundo ni, acha nikuonyeshe, nikuambie venye watu walifungwa.
inaitwa ngundo. Ngundo, kangundo. Yani hapo ni kakufungwa. Kakufungwa, ndio hii. Hiyo kitu najua watu wengi wa kangundo hawajaielewa. Na guys, wacheni niwaambie na siwadanganye. Eh? Unaona? Mahali, hiyo mahali kwenyu, jina ya kwenyu inaitwa namna gani? Kuwa careful na hiyo jina ya uko kwenyu. Isikuwe ndio imekufunga. Kwetu nimesema kunaitwa kangundo. Na wasichana, sisi tunaambiangwa, hii kitu inajulikana. Hata nikisema saimu kamba, kwanza mwenye mkamba wenye sio wa kangundo, anajua ile kitu, ananielewa vizuri sana. Inasemekananga wakamba, wanawake wa kangundo sio wazuri. Mimi ni wa kangundo. Unaona, inasemekananga wakamba wa kangundo sio wazuri. Yaani wewe ukioa msichana wa kangundo, my friend, kwisha, kwisha. Sawa, so unapata hii jina. Unaona, unapata, tunambiangwa sio si wazuri. Ni kama tulifungwa huko. Guys, wasichana wa kangundo nataka hii kitu tuweke hapa. Na tuanze maombi. Tujitenganishe na hizi vifungo. So venye nimewambia kangundo, kama hauelewi jina kangundo inamaanisha nini? Inamaanisha hii ni ngundo. Ngundo. Kama sielewi kikamba, labda kuje mkamba mwenye anifahamishe juu. Pia mimi sijuangi kikamba sana. Najua tujalelewa ukambani. Ngundo. Kangundo, yani kakufungwa. So hii ni kitu ni siri nawaibia wanawake wa kangundo, nikiwa mmoja wao. Inaweza ikakuwa sisi watu wa kangundo, wanawake wa kangundo tulifungwa. Sasa kama hujaolewa, angalia kama tunaweza kuwa tulifunganishwa na hiyo jina. Ndio unaonanga watu wengi wanasema hii wanawake wa kangundo, hapana. Wanawake wa kangundo hapana. Hata mimi nishaipatana na mkamba, akanyambia kama wewe ni wa kangundo ni hihe. Mama yangu aliniambia nisiwahi oa mkamba wa kangundo. So sisi ile tunatufaidi ni kuolewa na makabila zingine wenye wajui meaning ya kangundo ni nini. Guys, mumeona nimeitwa. Endeleeni kusubscribe, kuhiti notification, niliwaambia vitu moto moto zinatokeanga anytime. Na watu wa TikTok, hii full video ni refu. Ni refu na mpendi vitu refu. Full video iko YouTube. Zamzam Rehema, unaweza enda upate hizo pati zingine huko. Hii ni pati ya nyuma. Mbarikiwe guys, mmesikia nimeitwa.